ukisoma maandiko kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza unaanza kumuelezea mtu aliyekuwa anaitwa Ayubu. Maandiko yanasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa anaitwa Ayubu, mtu mchaji wa Mungu na mtauwa, yeye na nyumba yake yote. Na maandiko yanaonyesha namna ambavyo hata Ayubu yeye mwenyewe alikuwa anajiepusha na uovu na kutoa hata sadaka kwa ajili ya ndugu zake ama kwa ajili ya watoto wake. Lakini ukisoma maandiko vizuri utagundua Mungu akaanza kutaka kumjaribu Ayubu ama kupima uaminifu wa Ayubu. Kama wewe ni msomaji mzuri wa Biblia utagundua Ayubu aliingia kwenye conversation tatu. Conversation, majibizano. Majibizano ya kwanza yalikuwa ni Ayubu kati ya Ayubu na mke wake. Alipoanza kupigwa na Mungu, mke wake akamwambia, wewe sio mwenye haki kuliko watu wote, kwa nini usimkufuru Mungu ufe? Lakini Ayubu akamwambia mke wake, Mungu atupe mema na asitupe na mabaya. Maandiko yanatuonyesha hilo akawili. Yakaja majibizano ya pili kati ya Ayubu na rafiki zake, na majibizano haya yote yanalenga mwenye haki wa Ayubu. Kuna kitu nataka nikuonyeshe kitakusaidia sana. Majibizano haya yote yanalenga mwenye haki wa Ayubu. Ndugu marafiki zake kina Elifazi walipokuja kumwangalia Ayubu wakasema, wewe, hatujawahi kuona kwenye Biblia mtu anapitia mambo kama haya. Bila shaka wewe umemtenda Mungu dhambi na wewe ni muovu. Wakamshutumu Ayubu. Hawa watu wanapambana na ile kujiona haki kwa Ayubu. Lakini maandiko yanatuonyesha baadaye Mungu akaja akawakemea wale watu, akawaelekeza kwamba waende kwa Ayubu na kutengeneza. Lakini majibizano ya tatu na ya mwisho ni kati ya Ayubu na Mungu, sura ya 40 na ya 41 na ya 42. Ayubu anaanza kujibizana na Mungu, anaanza kusema na Mungu, wanaulizana maswali mengi sana na Mungu. Alafu sura ya 42 unaona Ayubu anasema, sasa najichukia nafsi yangu, najiona mimi ni mwovu kuliko wanadamu wote. Usije ukasahau ndio kile kile kitabu cha Ayubu sura ya kwanza kinachosema kwamba palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Kwa tafsiri nyingine ni nini? Kitabu kizima cha Ayubu kinaonyesha ya kwamba pamoja ya namna unavyoweza kujihesabia haki kama mwanadamu, hauwezi kutosha kwenye mikono ya Mungu kwa habari ya haki. Kwa tafsiri nyingine, Mungu ilimlazimu ampitishe Ayubu shule ya kufika mahali ya kujua ya kwamba pamoja wanadamu wanakujua ni mtakatifu, pamoja ya kwamba wanadamu wanakujua wewe ni mwenye haki, pamoja ya kwamba wanadamu wanakujua unastahili, pamoja ya kwamba wanadamu wanakujua unafaa, lakini mbele zangu wewe ni hasara tu. Ndipo Ayubu akafika mahali akasema, sasa nimejua ya kwamba mimi ni mbaya na maisha yangu hayatubia mbele za Mungu. Kwa nini Ayubu anafika mahali pa kutubu wakati alikuwa ni mwenye haki tangu mwanzo? Wokovu wa Mungu uliopokea umekupa kuhesabiwa haki na Mungu, haujakupa kujihesabia haki. Ukishakuwa mtu wa kujihesabia haki, maanake umekuwa mtu wa dini, na ukishakuwa mtu wa dini, maanake Mungu hawezi kutembea na wewe. Haijalishi umefika kwenye kiwango cha namna gani, ama haijalishi Mungu anasema na wewe kiasi gani, wala haijalishi wewe unaenda mpaka wapi, kumbuka kuepuka kujihesabia haki. Unaona, Ayubu aliyetambulishwa kama mwenye haki anahitimisha kwa kusema ya kwamba, sasa nimejua mimi ni mwovu kuliko wanadamu wote. Mungu hatakaa tembea na watu wenye kujihesabia haki. Ukitaka kuendelea kukaa na Mungu na mambo ya Mungu yakaendelea kupita kwenye maisha yako, pamoja na kwamba unaona umekamilika maeneo na maeneo, kumbuka kumwambia Mungu, bado katikati ya wanadamu wote mimi ni dhaifu kuliko wote. Wala sio kujiaibisha, ni kiwango kikubwa cha unyenyekevu na ni kiwango kikubwa cha kujishusha kwa Mungu. Na kwa namna hiyo Mungu atakutumia. Utamsikia wakati mwingine anasema na wewe uso kwa uso, wakati mwingine utaona anafanya njia mahali ambapo hapana njia, na wewe utajua kabisa yuko Mungu anayetenda kazi pamoja na wanadamu. Ni kuachia ujumbe huu tena ya kwamba ukitaka kutembea na Mungu na ukitaka Mungu afanye kazi pamoja na wewe, sabia haki. Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Hakuna aliye mwema hata mmoja isipokuwa Mungu peke yake. Hakukataa ya kwamba Yesu sio Mungu, lakini kuna shule anataka aionyeshe. No matter what kind of level I am right now, but I know the only one who is righteous is God himself. Ni Mungu peke yake. Fika kwenye kiwango hicho, Mungu atakusaidia sana. Asante sana, naomba usimame.
unisikie leo, mahali popote ambapo roho yangu iliona kujihesabia haki, ninaomba unisamehe kabisa. Mimi ni mwanadamu tu, nipe neema ya kusimama tena. Ninatamani unitumie, uniongoze na unisaidie kabisa, katika jina la Yesu. Ni kiu ya moyo wangu kuwa pamoja na wewe na kuyafanya makusudi yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inua mikono yako niombe kwa ajili yako. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya watoto wako. Ninaomba walinde na uwatabiri, zaidi ya yote uendelee kuandaa katika kimo cha Kristo. Endelea kuwakumbusha ya kwamba unawakamilisha kwa neno lako na wanazidi kukamilika, na ndio maana ukawatoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Ni watakatifu lakini wanahitaji kukamilishwa, tuondolewe ya kujihesabia haki. Lakini zaidi ya yote, siku ya leo katika ibada hii tukauone utukufu wako, tukijua ya kwamba wewe unafanya mambo ambayo wanadamu hawawezi kufanya, katika jina la Yesu Kristo. Na ukawe pamoja na sisi, na zaidi ya yote utukufu wako kaonekane mahali hapa, katika jina la Yesu.